Chili still unakuwa na energy kubwa sana kwenye performance yako, unafanya vizuri sana. Hii inakuwa ni nini kwa upande wako? Mapenzi na mziki. Napenda mziki na ndo kazi yangu. Na napenda kuonesha watu kwamba niko vizuri. Sawa. Umetokea leo kwa Wanjala hapa. Wewe na Wanjala mkoje? Dada yangu nimesoma naye jitegemee. Kuna generation sasa hivi ipo ni mpya kabisa, inakufuata na inakusikiliza sana unachofanya. Still unazidi kuandika mistari, lakini ukifanya rap nimeona unafanya freestyle flani vikali sana. Umri wako na vitu unavyofanya, still mtu anakusikia ni Chidi yule yule wa zamani, hauna kitu ambacho unabadilika. Unaweza kashare na sisi experience yoyote kuhusiana na hilo? Yani kupenda kazi, kupenda mziki na kutaka kuonesha kila mtu kwamba jamani nataka kufanya, lakini potential ni ndogo. Kwa hivyo natumia nguvu kubwa na kuonesha useriousness kwenye kazi ili kutimiza kama niko professional. Unahisi labda ni wapi ambapo Chidi wanatakiwa wamsupport, yani kwamba wakusupport nini ili Chidi uendelee kuwa Chidi yule yule muda wote, yani na kufikisha kile ambacho unahitaji? Wani support kuendelea kuwepo, kuendelea kuniangalia, kuendelea kushangilia na kuendelea kunionyesha kwamba mimi ni kitu. Wasanii wakubwa sasa hivi wanafanya vizuri, ambao wako kwenye ramani sasa hivi wako wanafanya vizuri zaidi. Unawacheki, mnachekiana kwa ajili ya kuongea chochote kuhusiana na muziki wako? Nawacheki. Unaweza ukashare ambacho mnazungumza? Tunazungumza maendeleo ya kazi ya muziki na jinsi gani ambavyo tutasogeza kazi mbili tatu zangu na zao kwa pamoja ili tufike mbele. Nishawahi kusikia moja kati ya interview yako kwamba unasema ukiwa stage unakuwa sio Chidi yule Rashidi tunayemfahamu, unakuwa ni Chidi mwingine. Unaamini hiyo, unasimama nayo mpaka leo? Ndio maana mtu akuniona. Nimesimama nayo, ndio maana mtu akuniona. Aliyekuwa stage na huyu ndio yule yule. Labda chochote cha kuongea na watu wako kuhusiana na kama una new project na nini? Peace and love, nawapenda wote, nampenda kila mmoja. Love and respect kwa Milo and everybody in this world. Naheshimu kila mmoja, tupeane support, bado na nguvu za kutosha. Peace. Mashallah. Oh, wow. That's love.